kubwa ninayotumia ni mkutano. Kila ninapokuwa siko bungeni ninakwenda jimboni. Nafanya mkutano wa hadhara kila kata, vijijini kule kwenye vijiji, naongea nao na waeleza mambo tuliyofanya bungeni. Na hapa nafasi na wenyewe nakile wanasema, nauliza maswali, tunaongea pale, tunawasiliana. Lakini nimshukuru Mungu mimi pale na redio. Na redio kwangu binafsi. Redio Bukoba. Kwangu niliwaahidi na yeye, ni kwa ni ahadi yangu mmoja kusema. Niliwaahidi wananchi wenye tunagombea kwamba nitawajengea redio angao iheshimu mawasiliano. Tupate kutoa elimu ya kilimo, tupate kutoa elimu ya afya, watu wapate maelezo. Elimu mbalimbali, wapate burudani, wapate taarifa za habari, tunatoa pale redio. Unasikiliza 92.5 Bukoba Radio Station.